Nataka eneo la Mlima Kenya kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kubuni chama kimoja ambacho kitaweka eneo hilo katika nafasi bora ya kubuni serikali ijayo. Wakiongozwa na aliyekuwa naibu gavana Peter Ndambiri, wakazi wa Mlima Kenya walihadaiwa katika siasa za hapo awali na wakati ni sasa wa kujikomboa. Haya, wewe, chukua. Hey, haya. 2500. Haya. Kwa na chama zetu za kisiasa, watu wakiketi chini pahali, pia na sisi tunajulishwa na tunaulizwa mungeona namna gani, mungetaka namna hii. Kwa hivyo ningeomba wakati tunashunguka tukiuza hii chama zetu, chama yetu ambayo tutakuja kuzidua hivi karibuni. Ningeuliza watu wa Mount Kenya na particularly sana hao watu huku kwetu Kirinyaga waunge chama yangu mkono ili tuweze kutafuta wabunge, tutafute MCAs, tutafute viti zote ambazo zinapiganiwa. Tukifika hapo mbele chama itakuwa na mwelekezo yake. Na chama, umuhimu wa chama ni nini? Tungependa kulete utofauti katika vile uongozi unaendelea, na kwa hivyo hakuna njia ingine ya kusimama na kusema mbali kuwa na chama ambayo iko na ile maneno yake, the policies ambayo chama inalete, ile inalenga vile inaenda kuzindua mambo ingine mingi ambayo haifanyiki na zama na chama zingine. Kwa hivyo tutakuwa pale mstari ya mbele kuuza sera za zama za chama yetu, na tunaamini ya kwamba tutapata wafuasi wengi, watu ambao wataunga sisi mkono. Wito umetolewa kwa jamii.